ni bahati tena. Maisha yangu yanaumiza moyo, maisha yangu yananitoa machozi, mitihani mingi ninayopitia. Mungu Baba nisaidie, mipango mingi niliyoipanga, ila shetani anarudisha nyuma. Mfano huu mwaka nilipanga nitafute mtaji, niwe na biashara yangu. Kilichotokea, nilipata ajali, nikagonga mtoto, asa yupo hospitali, namuhudumia kwa kila kitu, nampambania, yani kila siku. Na boda yangu ipo kituoni, na akiba yangu imefika mwisho. Nitafanya nini? Bahati mimi. Mungu Baba nisaidie. Wanatenda tena, Mungu tenda, Mungu tenda, wanatenda tena, Mungu tenda, wanatenda tena, Mungu tenda, unitende jambo, wanatenda mimi mwanao, Mungu tenda. Kinachoniuma, huu mwaka wa 5 na sina chochote, sijafanikiwa. Nilioanza nao wameshafanikiwa, marafiki zangu wameshafanikiwa, lakini mimi ndo narudi nyuma. Mungu Baba unikumbuke, nimechoka na hizi shida, nimechoka na changamoto. Wanatenda tena, Mungu tenda, Mungu tenda, wanatenda tena, Mungu tenda, wanatenda tena, Mungu tenda, unitende jambo, wanatenda mimi mwanao.